Tumekuja na nguvu. That is why you can hear. Because mnaweza sikia. It is saying that all the people. Yani kati kila mtu. The Bible says in the book of Psalms and chapter 6. Bila sema katika kitabu cha Samuel 6. No, 115 and verse 6. 115 na 6. Let everything that has a breath of life. Kwamba kila kitu kiko hai. Praise the name of God. Na kisifu jina la Yesu na Mungu. Let everything that has a breath of life. Kila kitu kilio na pumzi. Praise the name of God. Na lisifu Bwana. Because the life that that thing have. Kwa sababu uzima ile uhai ambayo iko naye. It was granted and given by God. Iliweza kukabidhiwa na Mungu. That is why everything that has the breath of life. Ifose chochote ambacho kiko na uhai. It should praise God. Inavaa kumsifu Mungu. You know the Bible says one of the most wisdom person who has ever lived. Unajua Biblia inasema mmoja ambaye alikuwa na hekima kuu zaidi. And his name is Solomon. Na jina lake ni Suleimani. The Bible says. Biblia inasema that he had the wisdom of birds. Alikuwa na hekima mpaka ya ndege. He had the wisdom of plants. Alikuwa na hekima mpaka ya miti ya mimea. So when he could wake up in the morning, kwa hivyo angeamka asubuhi, he could hear what the birds were saying. Alikuwa na uwezo wa kusikia vile ndege zinasema. And those birds were praising the name of God. Na zile ndege zilikuwa zinasifu Mungu. If there is anything that has life, kama kuna kitu ambacho kiko hai, that wakes up very early in the morning, ambaye inaamka mapema zaidi, they are birds of the air. Ni zile ndege za angani. And when they wake up in the morning, na zinapoamka asubuhi, they praise the name of God. Sinasifu jina la Mungu. You might not know their language. Waweza kutojua lugha zao. Because you are a human being. Kwa sababu wewe ni mwanadamu. But in the animal kingdom. Lakini katika ufalme wa wanyama. They know the language. Zinaelewa zile lugha. And they praise their maker. Na zinaweza kusifu muumba wao. They praise their God. Wanasifu Mungu wao. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. His word is so good. Neno ni mzuri sana. He's making me to put off the mic. Inanipaya hata kuzima microphone. It is called the fire of the ghost. Inaitwa moto wa injili. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. So everything that has the breath of life. Kila kitu kilicho na uhai. It should praise the name of God. Inavaa kumsifu Mungu. Because at the end of everything. Kwa sababu mwisho wa kila jambo. This world will go away. Hii dunia itaenda kabisa. All these houses that you can see are going to vanish. Manyumba zote za kuja kuisha. When the world is going to come to an end. Wakati dunia itakuja kuisha. Nothing is going to stand on top of anything. Hakuna kitakachoweza kusimama juu ya kingine. Even the tallest building in the world. Hata mijengo mirefu zaidi ya dunia. Like the one we have in Dubai. Kama zile ambazo tunazo kule Dubai. It is called Burj Khalifa. Inaitwa Burj Khalifa. It is the highest building on earth. Ile mrefu zaidi katika ulimwengu. That building will come down. Zile mijengo zitakuja chini. Because there is nothing that will stand. Kwa sababu hakuna kitakacho simama. But the name of God. Lakini neno la Mungu. Shall forever be. Itakuwa milele. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That was just the introduction. Because now we are going to the real world. Sasa tunaenda kwa neno lenyewe. The Bible says. Biblia inasema that this word. Kwamba dunia hii. The word that will not end. Yani hii neno ambayo halitaisha. This word that is going to stand for eternity. Lile neno ambalo litaishi milele na milele. This word that does not have an end. Lile neno ambalo halina mwisho. It does not have where it started. Haina mahali ilianza. It doesn't have where it will end. Na haina mahali inaenda kuishi. That means there is something that is so deep. Kuna maanisha kuna kitu mzito zaidi pale. On this word. Katika lile neno. And we are here to expound more. Na tuko hapa kuipanua zaidi. About what is this word. Yani juu ya neno hili. The last time that you are here. Mwisho tulikuwa pokuwa hapa. We talked about the word. Tulinena juu ya neno. And the power that is in the word. Na nguvu iliyokuwa katika neno. And we said that this word is Jesus Christ. Na tukasema kwamba hili neno ni Yesu Kristo. Because he was there before the beginning of the world. Maana alikuwa hapa kutoka mwanzo wa ulimwengu. And it was through him that this world was created.
kupitia kwake ndio dunia ikaanza kuumbwa. That is now Jesus Christ the Son of God. Nani Yesu Kristo mwana wa Mungu. As we continue today, tukiendelea leo, we shall continue to dig more. Tutaendelea tena kuchimba zaidi. On the effectiveness of this word. Kwa sababu juu ya neno hili. On what you can get when you get this word. Vile kile unaweza pata ukishapata hii leo. And the Bible said back then. Na Biblia inasema pale pale. In the book of John chapter 1 and verse 1. Katika kitabu cha Yohana moja moja. In the beginning. Tangu mwanzo. There was word. Kulikuwa na neno. And the word was with God. Na neno lilikuwa na Mungu. And the word was God. Na neno lilikuwa ni Mungu. And through this word. Na kupitia kwa hili neno. Everything was made. Kila kitu kiliumbwa. Now if you read in verse 9 of John chapter 1. Ukisoma 8 katika kitabu cha Yohana moja. It says and the word. Na ikasema kwamba lile neno. Became flesh. Kachakuwa mpya. And it became flesh. Ikashuka kuwa nyama. And it became and lived among us. Na ikaja ikaishi miongoni mwetu. In the book of Luke. Katika kitabu cha Luka. For those who are asking how did the word become flesh? Wale wanauliza ilikuwa mwanadamu namna gani? And it became and lived in our midst. Na ikaja kukaa katika miongoni mwetu. One woman by the name Mary. Yaani mwanamke mmoja jina lake Maria. She was a virgin. Alikuwa ni bikira. But she had a boyfriend. Lakini alikuwa tu na mjumba wake. Who was Joseph. Ambaye alikuwa anaitwa Yosefu. At one time. Lakini siku moja. An angel appeared. Malaika akakuja. His name was Gabriel. Alikuwa anaitwa Gabriel. And he told her. Akamwambia, you among the women, wewe ni mmoja wa wanawake, who is chosen by God, walioteuliwa na Mungu, and you are going to have a child, na utaweza kupata mume wa mtoto, you will go, you are going to be with a child, utakuwa na mtoto, and you will not consummate, na it's not like you are going to sleep with a man, hautaweza kulala na mtu, to get pregnant, ili uweze kupata mimba, you are being pregnant by the power of the Holy Ghost, utapata mimba ya Roho Mtakatifu, so the word that was with God, neno ilikuwa na Mungu. It had to come through Mary. Lazima ningekuja kupigia kwa Maria. And Mary conceived. Na Maria akashika mimba. She started feeling some nasty things in her tummy. Kuzikia mama vitu ndani ya nyumba ya tumbo yake. Her tummy started becoming big. Ikaanza kukua kubwa. 1 month, 2 months. Mwezi moja miwili. Even in the 6th month. Mpaka mwezi wa sita. She started craving. Akaanza kurukaruka kule. The things that you feel. Ile kitu ambayo unasikia. You know, I had a story when a woman is pregnant. Najua nasikiaga wakati mwanamke aliye na mimba. And any woman who is listening to this message. Na mwanamke yote ambaye anasikiza sasa. They can confirm this or no. Wanaweza kueleza ni kweli ama la. That when you are expectant. Wakati unatarajia. You crave for some of this, for funny things. Yaani kunakuwa na vitu funny funny kule. You start feeling you want to eat mutura. Unasikia anataka kula mayai. You tell your husband I want to drink I don't know what. Yaani unaambia mume wako anataka kukunywa sijui nini. It is 2 AM in the night. Yes, nisa, ya usiku. And you are telling your husband. Na unaambia mke wako. I want a pizza now. Nenda kulia pizza. I want a pizza. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. So Mary. Mary. Went through all that. Akapitia hayo yote. But I believe because she was carrying Jesus. Lakini naamini kwa sababu alimbeba Yesu. She was carrying the word. Alikuwa anabeba neno. She was carrying something different. Alikuwa anabeba kitu tofauti. It was not like normal children. Hakuwa ni mtoto wa kawaida. I am sure Mary did not ask for pizza. Niko na uhakika yeye hakuitisha pizza. Maybe at the middle of the night. Pengine katikati ya usiku. She could just feel like I just want to pray. Alikuwa anasikia tu nataka kuomba. Maybe I just want to be in the presence of God. Nataka katika kuwa katika uwepo wa Mungu. Because what she was carrying in her tummy. Kwa sababu alichokuwa kimebeba katika tumbo lake. It was divine. Ilikuwa ni kiungu. At the end of 9 months. Mwisho wa miezi tisa. She delivered. Akaweza kuzaa. A baby boy. Mwana kijana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. And when you read in the book of Isaiah. Na ukisoma katika kitabu cha Isaiah. In the prophecy that he gave. Katika utabiri ambaye alipeana. That is Isaiah chapter 9. Katika kitabu cha Isaiah na. He says to us a child is born. Akasema kwetu mtoto amezaliwa. And he asked for the title of 4 names. Na ako na majina manne. He is called a wonderful counselor. Anaitwa
Mshauri wa maajabu. He is called a mighty God. Anaitwa Mungu wa maajabu. And he is called a Prince of Peace. Na anaitwa Mfalme wa Amani. That was Jesus. Yeye alikuwa ni Yesu. The word that came from heaven. Neno ambalo lilikuja kutoka mbinguni. He became flesh. Kaja kuwa mwanadamu. And it dwelt among us. Na ikaweza kuishi ndani yetu. When Gabriel was telling Mary. Wakati Gabriel alikuwa anamwambia Mary. That you are going to get pregnant. Kwamba utapata mimba. And you are going to have a son. Na utapata kijana. He gave the name of the son. Akampea jina ya yule kijana. And he told her. Akamwambia. Your son will be called Emmanuel. Yeye ataitwa Emmanuel. When you translate the name of Emmanuel. Ukielezea vizuri Emmanuel. It means God with us. Inasema Mungu pamoja nasi. Jesus who was God. Yesu aliyekuwa Mungu. He had come to live among men. Amekuja kuishi ndani yetu. That is why John had said. Ndiposa Yohana akasema. And the word became flesh. Kwamba neno likaja kuwa mwanadamu. And it became and lived among us. Na ikaweza kuishi ndani yetu. So Jesus came and lived in our midst. Yesu alikuja na kuishi ndani yetu. 2000 years ago. Miaka 2000 imeisha. And now plus 20 years. Na tena kuongeza miaka 20. That is why we are in 2020. Ndiposa tuko katika isina 2020. Jesus lived on this world. Yesu aliishi katika ulimwengu huu. Jesus walked on this world. Yesu alitembea katika dunia hii. But he was not in Kenya. Lakini hakuwa katika Kenya. He was in Israel. Alikuwa kule Israeli. If you go back there, ukienda pale, you will find the history of Jesus. Utapata hadithi ya Yesu. You will walk in the same path where Jesus walked. Utapitia njia ambayo Yesu alipitia. And all that is translated in the Bible. Na haya yote inaelezeka katika Biblia. So we are not giving you stories. Hatuambii hadithi tu. We are not just telling you fictions. Sio hadithi tu peke yake. We are telling you the reality of life. Tunawaambia ukweli wa maisha. What happened 2020 years ago? Kilichotendeka miaka 20 na iliyopita. That Jesus came here on earth. Kwamba Yesu alikuja ulimwenguni. He was born like a boy. Alipozaliwa kama kijana. And he grew up like a normal child. Akakuwa tu kama mtoto wa kawaida. And then he started his ministry. Na akaanza huduma yake. And his ministry was about reconciliation. Na huduma yake ilikuwa ni ya urejesho. The thing that had happened in the Garden of Eden. Iliyotendeka kule katika shamba la Edeni. He came to restore. Akaja kurejesha. That which was lost. Ambayo ilikuwa imepotea. That which was dead. Ambayo ilikuwa imekufa. That which was separated from God. Ambayo ilikuwa imetenganishwa na Mungu. He came to restore. Akaja kurejesha. If you read the book of Romans. Ukisoma katika kitabu cha Warumi. The Bible says. Biblia inasema. By the disobedience of one man. Kwa kutoatii kwa mtu mmoja. All of us became sinners. Sisi wote tukafanyika wenye dhambi. Many were made sinners. Nasi tukafanyika watenda dhambi. But by the obedience of one man. Lakini kwa kutii kwa mmoja wetu. Many were made righteous. Wengi wakafanyika watakatifu. Many were made holy. Wengi wakafanyika watakatifu. Because of the obedience of one man. Kwa sababu ya kutii kwa mmoja. When you read the book of Revelation chapter 5. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 5. It was written by John the Baptist. Imeandikwa na Yohana Mbatizaji. No, it was written by John who was the disciple. Na iliandikwa na John ambaye alikuwa ni mwanafunzi. And it was a preview of what had happened. Na ilikuwa ni kurudia kwa mambo ambayo yalitendeka. Before Christ had come. Kabla Yesu amekuja akuje. And in his vision. Na katika maono yake. John saw a scroll. Akaona a scroll. And in that scroll. Katika ile scroll. It was surrounded by the 24 men. Ilikuwa imezingirwa na wanaume. And the four beasts that are in heaven. Na wale wanyama wanne ambao wako mbinguni. What was contained in the scroll? Ni kile kilikuwa kinashikilia ile scroll. Was a plea of God. Ilikuwa ni mkono wa Mungu. To who is going to go down on earth? Yule ambaye anakuja ulimwenguni. And all those men were crying. Na wale watu walikuwa nalia. They were asking who is able. Walikuwa nauliza ni nani anaweza? Who has the capacity? Ni nani aliye na uwezo? Just take this scroll from God. Yaani kuchukua hii scroll kutoka kwa Mungu. Go down on earth. Na aende kule chini. And it was found one of them. Na kukapatikana mmoja wao. The Lamb of God. Yaani mgaralem. Kondoo wa Mungu. Bwana kondoo wa Mungu. Lamb of God. Akasema niko hapa. And he said I'm here. I am volunteering myself. Ninajitolea. Let me go down there. Wacha niende pale chini. So Father. Baba. Make a plan. Tengeneza plan. So the obedience of Jesus. Yani kutii kwa Yesu. To take the scroll. Kuchukua
scroll from the hand of God. Kutoka kwa mkono wa Mungu. It showed obedience. Ikaonyesha kutiifu. And that's why by the obedience of Jesus. Ipoza katika kutii kwa Yesu. To accept himself. Yani kujipeana. To travel miles and miles of miles from heaven. Yani kutoka maili nyingi sana kutoka binguni. Because we right now. Kwa labu sasa. From here on earth. Yani kutoka hapa ulimwenguni. To heaven. Kwa mpaka binguni. You cannot even know how many billions of miles away. Hawezi jua ni maili bilioni ngapi. So it was a journey that was very long. Ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa ni refu zaidi. That Jesus traveled from heaven. Kama Yesu akaweza kusafiri kutoka binguni. Where he left power and glory. Mahali aliacha utukufu na nguvu. He came and became a man. Akaja na kafanyika mtu. Because he had to identify himself. Kwa sababu lazima ajitambue. With a human nature. Yani katika maisha ya mwili ya mwanadamu. To walk the life of a human being. Atembee na maisha ya ulimwengu. To understand what we go through. Aelewe ama afahamu kenye tunapitia. To go through pain and temptation. Yani aendelee katika uchungu na majaribio. Yet he did not sin. Lakini hakufanya dhambi. He came for you and me. Alikuja kwa sababu yako na mimi. He just had to obey. Alikuwa tu ni aweze kutii. And what happened with the disobedience that Adam had with God in Eden? Nini kilifanyika na wasiotii kule katika shamba la Edeni? Now it was reversed. Ikaweza kurudishwa nyuma. Yes, Adam had sinned. Kweli Adamu alikuwa amesini. He had disobeyed God. Alikutotii Mungu. But by the obedience of Christ. Lakini kwa sababu ya utiifu wa Yesu. And to all those who are going to follow the suit. Na wale ambao watafuata Yesu. Many were made righteous. Wengi wakafanyika watakatifu. Many were made accepted. Wengi wakaweza kukubalika. Many are allowed to come to heaven. Wengi watakubaliwa kwenda binguni. And that is you and me. Na wewe ni wewe na mimi. So how bad it is. Yani ubaya ni by the obedience of this one man. Katika utiifu wa mtu mmoja. And then you do not accept. Na wewe unakosa kuelewa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Let us read more. Hebu na tusome zaidi concerning how this word became flesh. Tu ya vile hili neno lilikuja kutoka. In the book of Luke chapter 20. Ni katika kitabu cha Luka mstari wa katika mlango wa 20. Verse 9 to 16. 9 mpaka 16. The Bible says, Biblia inasema, then a man planted a vineyard. He rented it to some farmers and went away for a long time. At harvest time, he sent a servant to the tenants so they would give him some of the fruit of the vineyard. But the tenants beat him up and he sent him away empty-handed. He also sent another servant, but that one also they beat and treated shamefully, and he also sent them away empty-handed. He sent still a third one, and they wounded him, and they threw him out. Then the owner of the vineyard said, what shall I do? I will send my own son, whom I love. Perhaps they will respect him. But when the tenants saw him, they talked the matter over. This is here, they said. Let us kill him, and the inheritance will be ours. So they threw him out of the vineyard, and they killed him. What then will the owner of the vineyard do to them? He will come and kill those tenants, and give the vineyards to the others. Bwana asifiwe. That story is explicit. Hiyo hadithi inajielezea kabisa. Inajielezea kabisa. That Jesus said this. Kwamba Yesu alisema hivi. There was one man. Kulikuwa na mtu mmoja. And remember we are exposing how Jesus became a flesh. Nakumbuka kwamba tunaelezea vizuri vile Yesu alikuja kuwa mwanadamu. So he gave this parable. Akapeana mfano huu. And he said there was one man. Akasema kwamba kuna mtu mmoja. Who had a big shamba. Yule ambaye alikuwa na shamba kubwa. And then he went away. Na akaenda bali. But before he went. Na kabla hajaenda. He had some tenants. Alikuwa na wapangaji. They came and told him. Na wakaja wakamwambia. Rent this shamba or viewers to us. Kobole kutukoneshe hii shamba lako. And then when the harvest time comes. Wakati wa mavuno ulikuja. We will give you some of the harvest. Tutakupea baadhi ya mavuno. The owner of the garden gave them the shamba. Mwenye shamba akawapatia ile.
lile shamba. And then he went on his journey. Na akaendelea na safari zake. When he came back, alipokuja, it was during the harvest time. Ilikuwa ni wakati wa mavuno. And now he sent his own servant. Na akatuma servant wake. Go to that shamba. Enda katika lile shamba. And tell the tenants. Na uambie wapangaji. To give you the harvest. Wakupatie mavuno. That I am back. Kwamba nimerudi. So when the tenants saw the servant, wakati wapangaji waliona yule mtumwa, they conspired against them. Wakakuja kinyume nao. And they said, wakawaambia, oh, this is the servant. Huyu ni yule mtumwa wake. We cannot give him anything. Hawawezi kumpea kitu chochote. They beat him up. Wakamchapa. They maybe even tore his clothes. Basi wakalanua manguo zake. And maybe they even took his watch. Wakachukua tasaa yake. Maybe even the phone that he was carrying. Mpaka simu yake alikuwa amebeba. And they sent him away. Wakamtuma mpaka tupa mahali. They told him, go tell that man. Wakamwambia enda uambie yule mtu. There is nothing for him here. Hakuna kitu chake hapa. The servant went back to the master. Yule watumishi wakaenda katika kwa bwana yao. The master sent another servant. Yani bwana akatuma mtumwa watumishi wengine. To just try and go and convince them. Baba waende wakajaribu kuwaeleza. But they did the same. Wakafanya vile vile. In fact, I think the second one. Yani nafikiri kwamba ya pili. Was given a good beating. Walichapwa zaidi. So that they can go and tell him. Bili waende wakamwambie. My friend, we are not allowing what you are saying. Rafiki yetu hatukubaliani na vile unasema. Maybe he went back with losing some teeth. Pengine alikuwa amerudi kule bila meno. Because maybe he had been boxed his eyes. Pengine alitandikwa masikio. And maybe he went without clothes. Na akaenda bila hata mavazi. The third one, watatu, who was sent by the same master, aliyetumwa na yule bwana. Now his case was worse. Ile alikuwa yani kesi yake itakuwa ni mbaya zaidi. He was not even able to walk back. Kwa sababu hakuweza hata kurudi. And now the master said, sasa bwana akasema, because I have been sending servants. Kama nimekuwa nikituma watumishi. What if I send my own son? Na nikituma mtoto wangu. When they see my own son, pengine wakiona mtoto wangu, they will fear. Wataogopa. And they will give him the harvest. Na wakampea mavuno. And the Bible has said, na Biblia inasema, when they saw him at a distance, walipompona wao mwana kwa umbali, they said, bah, wakasema, haha, this is the heir. Huyu ndiye mrithi to the master. Kwa bwana. So whatever we have done to the others, vile tulifanya wale wengine, we are now going to do the worst. Tutafanya zaidi. My friend, rafiki, we are going to kill him. Tutakuja kumuua. When the son came, wakati mwana alikuja, I can imagine came at a very humble air pace. Nafikiri alikuja katika njia ya unyenyekevu. And told them, yo man, I have been sent by my master. Akaambia nimetumwa na bwanangu. Who is basically my father. Yule ambaye ni babangu. You give me the harvest. Nipe tu mavuno. But they said, wakasema, because you are going to inherit, kwa sababu utakuja kurithi, we are going to kill you. Tutakuja kukuua. In fact, they killed the son. Wakaua mwana. So the son did not go back to the father. Yeye hakuweza kurudi kwa baba. Because they killed him. Kwa sababu aliuliwa. How bad is that? Yani ni ubaya zaidi. You have been given a shamba. Yani umepewa shamba. You are a tenant. Wewe ni mpangaji tu. And when the son comes, na wakati mwana alikuja, you plan to kill him. Umepanga kumuangamiza. You even kill him. Mpaka mkamuua. That parable meant, hiyo mfano inamaanisha, but the owner of the shamba, kwamba mwenye shamba, is God. Yeye ni Mungu. Before this word had come to us, kabla ulimwengu haujakuja kwetu, before he had sent Jesus, kabla hajatuma Yesu, he had sent so many people. Alikuwa ametuma watu wengi sana. Those were his servants. Walikuwa ni watumishi wake. And the Bible said they are called the prophets. Na Biblia inasema kwamba wanaitwa wanabii. He had sent so many prophets. Alituma wanabii wengi sana. He started with akina Jeremiah. Alianza na kina Jeremiah. He sent Isaiah. He sent akina Obadiah. Even Obadias. And the last one was John the Baptist. Na wa mwisho alikuwa ni Yohana Mbatizaji. He was the last prophet. Alikuwa ni nabii wa mwisho. But all those prophets, lakini hao wote, they were killed. Waliuawa. They were rejected. Walikataliwa. People could not accept them. Yani watu hawange wakubali. And God wrote, na Mungu akafikiria, now because my servants have been killed, kwa sababu watumishi wangu wameuliwa, they have been beaten up, na wengine wamechapwa, let me send my own son. Wacha nitume mwanangu. Maybe they are going to accept the message. Pengine watakuja kuelewa message. Bwana asifiwe. Maybe they are going to accept the message. Pengine
Then, but the Bible said that when he came, they rejected him. And that was the Pharisees. When Jesus came, they said, "We don't know this one." In fact, they said, "You are telling us that your father is God, but our father is Abraham." And Jesus tells them, "Before Abraham was, I am. I was there. And you are telling me that Abraham is your father." So the Pharisees felt that this guy must be mad. "We have just seen you the other day. A young boy here born of Mary. And the other guy who is a carpenter. Who is Joseph? And now you are telling us that your father is God." They rejected the son. And on top of that, they killed him. We are here with a very good message. Now we are not presenting you the servants. We are presenting you the son. The son who has the power. And he has the authority. Over and above your life. You should not reject the son. Like what many people did. They rejected him. And on top of that, they killed him. But on top of that, salvation came to the world. So the way the world became flesh, and it dwelt amongst us. And amongst that, we behold that glory. The glory of the Son Jesus. You need Jesus. You need the word. You need this word. Because this word is the way, it is the truth, and it is the life. And no one goes to the Father except through this word. Praise the Lord. You need Jesus in everything of your life. You need Jesus when you wake up in the morning. And you need Jesus when you sleep. Praise the Lord. In the book of Romans, chapter 4, and verse 16. Maybe you are thinking out there that me, I have done bad sins. I cannot even approach God. Because guilt and condemnation, it is already killing you. The Bible says in that book that he is our high priest in the order of Melchizedek. You know, when he was telling the Pharisees that before Abraham I am. In the book of Genesis, when Abraham had gone to rescue his cousin Lot, when he was coming from the war, he met one man. And this man was called Melchizedek. And when you read the story of Melchizedek in the book of Hebrews chapter 7, you will find that he has no mother. He doesn't have no father. He doesn't have a genealogy. And his name means king. And it is not only king, but the king of Jerusalem. And the king of peace. So when Abraham met this Melchizedek, he gave him wine and bread. So Melchizedek was Jesus. And these Pharisees had not seen Abraham. Because Abraham was in their lineage. He was their father. But Jesus had met this Abraham.
Praise be to Jesus. So we need to understand that this high priest who is in the order of Melchizedek, he is very able to sympathize with your weakness. He knows your sins. He is not condemning you for them, but rather he is calling you to him. Go back to your senses. And understand that he is not condemning you. Because Jesus did not come to condemn the world. He did not come to judge the world. He came to reconcile the world back to the Father. That is why he came with a ministry of reconciliation. That is John chapter 3 verse 17. That Jesus did not come to the world so that it can be condemned, but rather it can be saved. So we are not here to tell you the condemnation of God. We are here to tell you the reconciliation of God. All you need is to get reconciled with God. Reconcile your heart with God. Come to him as you are. But even though your sins are red as blood, he will make them as white as snow. Because he's not condemning you. He came to reconcile you to the Father. He came so that he can make you being accepted. By the obedience of one man, many are made righteous. Many are accepted. Many will go to heaven. Many will not go to hell. Because of the obedience of one man. That is the obedience of Jesus. You need Jesus. Whether you have money or not. Whether you are married or not. Whether you are a woman or a man. Whether you are young or old. You need Jesus. Because Jesus is the better option. He is the only option. He is the only number one. There is no plan B. There is no plan C. It is only plan A. And that is plan Jesus. That is plan Jesus.